kwa kuzingatia adabu na malengo yao. Kwa kuzingatia adabu na malengo yao. Mwalimu ana lengo la kuja kufaidisha na mwanafunzi ana lengo la kuja kufaidika. Ni malengo mawili tofauti. Tumeelewana? Lakini yote yanaenda kuchotwa bala pamoja. Mwalimu anaenda na lengo gani? Afaidishe. Lakini mwanafunzi haji afaidisha na kuja kufanya kufaidika. Wana malengo mawili tofauti. Yanaenda kuchotwa bahala pamoja. Na mafanikio ni mwalimu kufikia lengo lake na mwanafunzi kufikia lengo lake, na hali yakuwa ni malengo mawili tofauti. Pili, darasa kuwa changamfu. Pili, darasa kuwa changamfu ni msingi darasa kuwa changamfu ni msingi wa kufikia malengo gani? Moja, kulifanya darasa wanadarasa wajikute ni jamii moja, pamoja na kwamba wametokana na jamii tofauti. Pili, wakiwa namna hiyo darasani, tofauti zao za kijamii wakaziwacha, athari hii itakwenda kuibadilisha jamii nzima. Tofauti zao za kijamii. Athari hii itakwenda kubadilisha jamii nzima. Hapa Unguja miaka 95. Hapa Unguja miaka 95, mimi naita enzi za ujinga. Kwa nini naita enzi za ujinga? Watu walikuwa wakionyeshana vidole, yule ni Mpemba, yule ni nani? Ni Munguja. Ilikuwa mtafaruku ndani ya jamii. Ukiwa wewe ni Mpemba, ukifika baadhi ya maeneo hutakiwi kabisa, na unahofia hata usalama wako. Na ukiwa wewe ni Munguja, ukifika ndani ya maeneo fulani hutakiwi kabisa, na unahofia nini? Usalama wako. Hiyo ndio mitaala iliyotujenga hapa Unguja. Tuombe inshallah taala ujinga kama huu usije ukarudi ndani ya nini? Ya jamii yetu. Lakini kwa hali ilivyo sasa hivi yaonekana tena cheche zimefanya zimeshaanza. Na? Haujeshi huko. Ndio tena mara hii unataka kuja tena juu kuliko maelezo.
nyumbani ni nyumbani, hakukimbiki. Tumeelewana? Lakini huyu kuwa wa kule na yule kuwa wa huku sio msingi wa watu kufanya nini? Sio msingi wa watu kubaguana. Inna khalaqnakum min dhakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila. Nini? Litaaraf. Bas. Litaaraf. Akamalizia, inna akramakum inda Allah atqakum. Mimi nilikuwa na fikra kwamba tuje tuamue siku moja. Sasa hivi kila mmoja ameshaona wazi kwamba malengo ya malezi hayatufikia ila tumefanya. Ila tumefanya. Tumeshirikiana. Nani na nani na nani? Yaani basi mimi nilikuwa na fikra kwamba tufanye plani. Tuje tuamue kwamba ndani ya mwezi mmoja tupo barabarani, ndani ya mwezi mmoja tupo shule, ndani ya mwezi mmoja tupo taasisi mama. Si ndio maana tukamuuliza Bifakia siku hiyo, kuna siku uliowahi kwenda barabarani? Akafikiri tunamueleza kupanda daladala kwenda wapi? Kumbe sivyo ndivyo tulivyokusudia. Kuweko barabarani wewe kama dai, marami kumukaran faliyughayyiru hudu. Hebu tizameni ukipita pale darajani, milango 11, nikipita hapo naenda klasi home pale raleo, nakuta kuna vigari. Mmoja yuko juu ya gari na mmoja yuko chini. Bonge la kipaza sauti. Hamjaona? Kumi. Engeza moja master. Mpe zawadi master. Au vipi jamani? Wanavyochangamshana. Mpaka huja nikapita pale nikapigwa na mtu nikaona, da. Hawa tukiwabadilisha kuwa maduati. Tumeelewana? Allah anafahamika kwa muda mchache. Kwa muda mchache. Kwa ufasaha walionao na mbinu za kuwashawishi watu. Ulikuwa na fikra watoka uwanja wa ndege uende zako sijui bububu, unakuja kupitia darajani hivi. Unashangaa magari yote ya bububu yanamaliza. Upo hapo unapigwa tu na boto hapo. Master, mpe zawadi master. Mpe zawadi master. Mwengeze moja. Nani mwenye 10,000? Mwenye 10,000. Yaani wale tukiwageuza maduati. Falahi na hiyo. Lakini hiyo. Si hatuwezi tukapanga mpango kama huo. Tukiwa tumeshindwa kuwafanya ni? Kuwabadilisha wale kuwa maduati, sisi tukafanya mpango kama huo. Ni katika wasai ni dao. Kivipi? Wanaitwa kwa style hiyo, kwa style hiyo. Alafu nawaambia, jamani, kama kawaida yetu mnapotuona hapa, tunakuwekwa hapa kuanzia alasiri mpaka magharibi mfano. Alasiri mpaka magharibi ni masaa mangapi? Tujalie matatu. Tumeelewa? Matatu haya ni kwa ajili ya biashara. Wa inna dunya mal'una tunwa ma fiha illa dhikrullah wa man wala wal alim wal muta'allim. Kwa ajili ya hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii insha Allah Taala ndani ya masaa matatu tunampa Allah dakika 7. Tunaelewana? Tunampa Allah dakika 7. Ipigwe kalima ya tauhidi pale. Baada ya kalima ya tauhidi pale, tena tunaendelea na nini? Na biashara. Haiwezekani tukafanya hivi. Tukafanya hivi. Sisi tunakuwa tunafanya biashara hizo. Na?
sitakuja kwamba unafanyia biashara hizo au haya dawa. Moja hiyo. Lakini uhakika wa mambo, wale waliokuja pale wamekuja kwa ajili yenu. Mbona hii madam kuna watu waliotangulia sababu sio kwamba tutadumu kwa style hiyo. Tunaelewana? Baada ya muda tunabadilika. Hakuna nini? Eh. Ni kalima tupu. Kuanzia alasiri mpaka lini? Mpaka magharibi. Kwani ilikuwa haipo ndani ya jamii? Silikwemo? Kwa nini ikafa? Nielezeni kwa nini ikafa. Ilikuwa hivyo. Ya jamani tunakutana kuanzia alasiri mpaka magharibi mhadhara. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Kwa nini kafa? Nieleze. Manhaj. Manhaj. Waendeshaji. Waendeshaji walikuwa kwengine na manhaj ya dawa ilikuwa kwengine. Ndio tatizo. Ma. Tulikuwa na maduati vo. Kila alasiri tunakushanyika tunaenda bahari. Kwa hiyo mimi na wewe tuanze kutizama vipi tuweza kukarejesha. Walikuwa pengine na maana walikuwa hawako katika tendo la kama. Ma. Tulikuwa nao hatuna. Tulikuwa nao. Wapo wapi? Hawapo. Ndio tukasema kwa nini wakawa hawapo. Manhaj. Dawa ina manhaj ya yake. Pia ni kujua mafunzo. Naam. Watu wajua mafunzo kwa mhadhara. Kwa nini? Jawabu lilitoka zamani uende uendeshaji. Rasuli anamwambia sahaba as-sam'u wa ta'a malizi walau ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun. Ndio maana haja nini dada as-sam'u muwe wasikivu wa ta'a na muwe watiifu walau ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun. Hata kama atapindua aliyekuwa ni mtumwa kutoka wapi? Uhabeshini. Kapindua akakutawaleni kwa mabavu. Nini? Asame wapa. Ndio manhaji ya nini? Ya dawa. Wakawamu dawa asame wapa. Dawa yoyote itayokosa na same wapaa sio dawa tu Muhammadia. Sababu dawa tu Muhammadia la barar wala dirar. Hatuanzishi ubaya wala hatulipi ubaya kwa ubaya. Bas. Na mengine yote yaliyobaki inna Allah la yughayiru ma bikaumin hatta yughayiru ma bi anfusihim. Mengine yote yaliyobaki pengine sisi ni sababu ya balaa. Sisi wenyewe ni nini? Ni sababu ya balaa. Kwa nini? Kutokana na yale yaliyomo ndani ya nini? Ya jamii. Khamsin bi khamsin. Matano kwa matano. Zipo dalili nyingi sana. Tusingetaka kutatua tatizo la jamii kwa fikra ya chuki. Moja, kwa fikra ya kutaka kubadilisha muondoko. Rasuli aondoke muondoko huu, sisi tulikuwa na huu hautotufikisha kwenye nini? Kwenye lengo tukachukua huu. Na ndio maana kaambiwa Huzaifa, du'atun kaumun yaduna bighairi hadi. Watu watatokeza
wakafanya dawa bighairi hadii, bila kutumia nini? Mwongozo wangu, mwongozo wake ni upi? Asame wa toa. Walau ta'amara alaikum abdun habashiyun. Na nyingine hadithi inakuja, ka'anna ra'asuhu dhabiba. Yule aliyefanya nini? Aliyepindua watu, kwanza ana kasoro ambayo watu watoiona nani? Mtumwa ndio atutawalesie. Tumeelewana? Rasulullah anasema nini? Watu wati. Hadithi nyingine nasema ka'anna ra'asuhu dhabiba. Kichwa chake huyo aliyejitawalisha kwa watu, pengine kichwa chake kama tunda linalotaka kuoza. Yaani hana thamani ukimtizama hivi. Hana thamani. Kijitu, tumeelewana? Lakini kikajaliwa kikapindua. Tumeelewana jamani? Bas, hiyo ndio maana haja ya Rasuli. Na hilo ndio lilosababisha nini? Dawa ife ndani ya jamii. Hiyo dawa yetu tuliyokuwa nayo kila baada ya asili mpaka magharibi, ambayo ilikuweko ndani ya jamii, iliyokuweko barabarani, ndiyo mama kule anaenda sambamba barabarani, hatuna tena. Tulikuwa tunazungumzia pindi yanga, tukasemaje? Sababu wakijikuta darasani wote wamekuwa ni jamii moja, na hali ya kuwa waelewa fika kwamba wametoka ndani ya jamii tofauti. Tumeelewana? Darasa hili na darasa lile na darasa lile na darasa lile, wote hali hii. Na hawa wakitoka hapa darasani ndio jamii yenyewe iliyokuwa nje. Salama haijapatikana? Imepatikana. Kimtulivuanza kujengwa Unguja na Upemba, tumeelewana? Mtihani msiba. Halafu tunalalama. Tutizame vipi tutalitengeneza swala hili? Hatutolitengeneza, ila tumefanya nini? Tumerudi kwa nani? Kwa Allah. Tuiache siasa. Maana tukidai tunaifuata siasa ndio tutapoacha mrengo wa nini? Wa da'wa, tukafuata mrengo mwingine. Allah tusamehe. Wendi nyingine, yaonekana tumezungumza pwendi mbili kubwa kubwa, ambayo ya pili ina watoto. Au kubwa zimekuwa ngapi? Mbili. Haya. Hiyo kubwa ya pili ni ipi? Darasa kwa wanangu, msingi wa kufikia malengo. Aha, ndio ya pili, na ya mwanzo? Mwalimu aelewe kwamba hali wanafunzi tofauti kutoka katika jamii tofauti. Sawa. Nyingine ya tatu katika kuu, umuhimu wa watu kushirikiana darasani. Unajenga umoja baina ya watu, unajenga umoja baina ya watu. Kwanza umoja baina ya wanafunzi na nani? Na mwalimu. Na umoja wa baina ya wanafunzi na mwalimu ukipatikana, hawa watu wawili ndio jamii, wakitoka nje ndio barabara yenyewe. Wao ndio walioko mitaani kwenyewe. Tunajenga umoja. Kwani yawezekana baina mwalimu na mwanafunzi usidhihirike umoja? Kinyume cha umoja nini? Mfarakano ndio wadui wenyewe. Yawezekana baina ya mwalimu na mwanafunzi wadui wepo? Inawezekana sana tena. Mwalimu anapiga mpaka maimbiza. Naam? Wanapiga mpaka maimbiza. Mnaona pale tulipofanya daura? Pale tulikofanya daura, hizo zipo. Tulibahatika tu sababu tulienda kipindi chao cha nini? Cha likizo.
walikuwa likizo, na kusudia bububu kule, walikuwa likizo ya Zulhaji. Lakini pale, msiba. Pale pa kufi, tukipaomba muda wote tunaingia. Lakini sikutaka, sababu mungeyaona ya kupwa na ya kujia pale. Wangeona tunataka kuwapokonya darasa kwanza. Wangeona, wangeona, sababu wanafanyishiana pale. Allah to hear this. Nini? Umuhimu wa kushirikiana darasani unajenga nini? Umoja baina ya nani? Mwalimu na wanafunzi. Na ndio nikauliza, je, yawezekana baina ya mwalimu na wanafunzi uweko uadui? Ukasema ndio, inawezekana. Pwendi ya nne. Inawajenga wana... Yani, hii pwendi ya nne ni mtoto wa nani? Tanzim bia. Kwa hiyo hii tanzim bia inawafanya wanafunzi, inawafanya wanafunzi wajihisi wao ni sehemu ya jamii. Wajihisi wao ni nini? Ni sehemu ya jamii. Na kwamba wao ndio jamii ya kesho. Wataochukua dhima ya kuwalea vizazi vijavyo baadaye. Kichwa cha habari kikuu: Asalib binai al-alakati al-ijtimaiya dakhili saf. Asalib binai al-alakati al-ijtimaiyati داخل صف. أساليب بناء العلاقات الاجتماعية الاجتماعية داخل صف. كيف تعبك ملك؟ Asalibi ni jamu ya nini? Slow. Slow.
Tari. Kwa hiyo usulubu au njia za kujenga uhusiano wa kijamii ndani ya nini? Ya darasa. Hizo ni sera, ni mbinu unapewa wewe. Kwa lugha nyingine kwamba jamii yetu uharibifu wake watuopewa zima ni kina nani? Eh, walimu ndio watuopewa zima. Kwamba tumeharibikiwa ndani ya jamii ajili ya uzembe wa kina nani? Walimu. Lakini tulisema pale kwamba na mwalimu aweza kufanya nini? Kwa nini? Sera ya za uongozi wa shule, wa taasisi ya malezi. Mwalimu mkuu kwenye taasisi ya Mwanza ni nani? Ha? Nani? Mama. Uongozi upo wapi? Ha? Nyumbani. Kwa baba, kwa baba. Tumeelewa? Wewe wajitahidi, baba anakuja na mengi na mengi. Tumeelewa na jamani? Haya. Mwalimu wa darasani kwenye taasisi ya pili ajitahidi, uongozi una mambo yake mengine.